Achieng. Yes. Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume, auanze na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo. Punda ibembelezi wangu. Gidi, Gidi, mimi nilikuwa na imani ya kuwa anataka kurudi. But since amekata hii simu, hata mimi basi sitaki. Okay, kwa hivyo wewe pia sasa umesema utaki sasa. Ah, mimi hata mimi sitaki. Bwana Umari, Bwana Umari jamani. Kwa hivyo sasa ni vita ya ego sasa. Hii sasa ni ego kwa sababu wewe umejaribu if she doesn't want if she doesn't want then itakuwa ni kama kusungana na yeye bure. Yes. Hautaki kuonekana ni kama wewe pia unamfuata. No, they actually Didi, I'm telling you in Kenya right now the ratio is 1-7. The ratio of men to women, 1-7. Yes. Oh, yes.